Babu Owino. Raila alikuwa Eldoret. Tulimkaribisha, tukampigia makofi, tukamsikiza. Martha Karua alikuwa Eldoret juzi. Alitembea na miguu town. Akasikizwa, akamsema mambo yake. Akajienjoy, akapanda gari akaenda zake. Tulikuwa Kisumu. Mkaturushia mawe. Jana same thing kwa conscience yako. Umeturushia mawe. Na ujua Nairobi ni ya kila mtu. My brother, I want to tell you Babu Owino. Najua unatumika. Ni kama leo Raila akuje Eldoret arushiwe mawe. Hata mimi nitakuwa blamed. Na William Ruto atakuwa more blamed. Mukishindwa na sera, musiconfirm ikuwe mnarushia watu wengine mawe. Mawe haiwezi ikachange kura, haiwezi ikachange uamuzi. Mupeane, muuze sera zenu bwana. Mukisimama kila mahali William Ruto, mukienda kila mahali sijui ule jamaa wasiwai, sijui nini, sijui nini. Nataka nikuambia Babu Owino na team ya Kuzimia, amani ni lazima tudumishe, mpende msipende. That's why sisi tumesema mtuoneshe mkutano hata mmoja yetu tumerushia watu mawe ama tumedisturb mkutano ya mtu. Sasa mna confirm ni nani huwa anapenda kufanya vita katika taifa la Kenya. Hiyo ilikuwa jambo aibu sana sana, tunaikemea sana. My brothers and sisters from Kuzimia, mutaona kivumbi yenye mjayaona. Wakenya wanaangaika, wanafikiria namna ya bei ya chakula itarudi chini vipi, watoto wataenda shule vipi. Wewe Babu Owino na mimi Oscar Sudi, kwa sababu tuko na mshahara kubwa, unafikiria Wakenya ni sawa na wewe? Wacha kutumia hawa vijana kurusha mawe, tafuta kazi ingine ya kuwapatia. Kuja hapa kwangu Langas, niko na watu wote, lugha zote, niko cosmopolitan. Tuko na amani ya kutosha. Nikiingia huko, yani ni kama yani wakati farazi inakula, hautasikia tukipangia mtu atirushia huyu mawe, sijui fanya nini, sijui fanya ile. Shame on you Babu Owino, you know.